وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره واتبع منهجه إلى يوم الدين. قال الله حق سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. اللهم جعلنا من المتقين. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimrudie kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa wa Islam, mwanadamu amekwenda kuwa ndiyo kiumbe bora juu ya mgongo wa ardhi, lakini mwanadamu huyu amekwenda kusahau jukumu lake, ya kwamba amekwenda kuumbwa huyu mwanadamu lengo na shabaha ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasahau ya kwamba baada ya kuumbwa kwetu tumekwenda kuwa na hali mbili. Katika hali ya kwanza ni hali ya maisha yetu. Hali ya pili ni hali ambayo kwamba inakuja baada ya kuondoka katika maisha haya ya duniani, ambayo ni maisha ya kufariki. Bila shaka kila mmoja wetu lazima ataionja ama atakwenda kuonja mauti. Na baada ya Muislamu kufariki ama kuaga dunia, kuna taratibu ambazo kwamba lazima tuzingatie ili tuweze kumtayarisha kabla hajaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Lakini kibaya zaidi, kuna taratibu ambazo kwamba tunafaa kuzifuata, lakini taratibu hizi tumekwenda kuzitupilia mbali. Mwanadamu anapofariki, kuna hali ambazo kwamba Waislamu lazima waende kuzingatia, wazifuate ili waweze kumfanya mtu huyu aondoke katika maisha yake ya dunia hii kutangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ambayo kwamba inaridhisha. Waislamu wakasahau, wakati mtu anapokufa, sasa hivi imekwenda kuwa ni kama biashara. Yoyote anayefariki lazima afanyiwe mchango. Watu ukaa wakasema kuna donation, Muislamu akachangiwa, lakini baada ya pale pesa zile huwa hazijulikani zimekwenda upande gani ama zimetumika katika njia gani. Kwa hiyo huyu Muislamu baada ya kuondoka, kuna mambo ambayo kwamba anakwenda kuyaacha nyuma. Miongoni mwayo ni mali ambayo kwamba alikuwa akiimiliki. Na kwa sababu hii mazungumzo ya leo tutakwenda kuzungumzia elimu ambayo kwamba Waislamu wamekwenda kuipuuza, ambayo kwamba ni ilmu al-mirath. Je, ni nini maana ya mirath? Mirathi inakuja wakati gani? Na ni mambo gani ambayo kwamba yanafaa kufanywa ili kuweza kukamilisha nguzo za mirathi? Ni kina nani wanaofaa kurithi? Ni nani anayefaa kurithiwa?
Kwa hiyo biidhnillah tutakwenda kuzungumzia hatua baada ya hatua ili tuweze kufahamu elimu hii ambayo kwamba ni elimu iliyosifika na wanavyuoni. Fama al-mirath, neno mirath limefasiriwa katika maana mbili, lughatan wa istilahan. Katika lugha ya Kiarabu neno mirath limekwenda kuwa na maana nyingi, na miongoni mwa maana ya neno mirath katika lugha ya Kiarabu ni kwamba neno hili lina maana ya kwamba ni alhazzu, alqat'u, at-taqdiru, ni kiwango ambacho kwamba mtu anaekewa. Kwa hiyo mirath katika lugha ya Kiarabu ni kiwango, ni kipande ambacho kwamba Muislamu anakwenda kupata kwa yule aliyefariki anayefaa kurithiwa. Ama katika sheria, falmirathu huwa ilmun, ni elimu ambayo kwamba yu'rafu bihi man yarith wa man la yarith wa miqdari ma likulli warithin, ni elimu ambayo kwamba inatujuza ni nani anayefaa kurithiwa na ni nani anayefaa kurithi na kiwango anachofaa kupata yule anayefaa kurithi. Hii ndiyo maana kamili ya mirath katika sheria ya Kiislamu. Ilmun yu'rafu bihi man yarith wa man la yarith wa miqdari ma likulli warithin, elimu inayotufahamisha sisi ni nani anayefaa kurithiwa, nani anayefaa kurithi na kiwango gani mtu anafaa kurithi. Kiukweli elimu hii ya mirath ina faida zake. Miongoni mwa faida za ilmu al-mirath, Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab anasema ya kwamba ta'allamu al-faraid, Waislamu isomeni elimu ya faraid. Kwa nini? Fa innaha min dinikum, kwa sababu elimu hii ni dini yenu. Kwa hiyo miongoni mwa faida za elimu ya mirathi ni kwamba elimu hii ya mirathi ni dini yetu. Lakini wangapi ambao kwamba wanaufahamu katika elimu hii ya mirathi? Ni Waislamu wangapi ambao wanakwenda kuifuata elimu hii ya mirathi? Sasa hivi mtu anapofariki, Waislamu hufikia mahala ikawa wanabishana, wanagombana, ikawapelekea wao vile vile kupigana kwa sababu ya kile kilichoachwa nyuma na yule aliyetangulia. Wakasahau ya kwamba ni lazima katika kila nyumba kuwe na mtu ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa ufahamu wa elimu ya mirath. Iwapo mtu atakuwa amefariki na ameacha mali, basi mtu huyu awe ana uwezo wa kwenda kugawanya mali kama ile. Kwa hiyo elimu hii ya mirath katika ubora wake ni kwamba elimu hii ni dini yetu. Katika faida ya pili ya ilmu al-mirath, qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun, ikiwa Waislamu hawatoweza kuifuata kanuni ya ilmu al-mirath, basi katika maisha yao kutakwenda kuwa na balaa na husda kwa sababu ya kutoifuata elimu ya mirath. Na ndiyo hali ambayo kwamba tuko nayo sasa hivi. Waislamu wanagombana, husda imejaa kila sehemu, kwa sababu sisi kama Waislamu tumekwenda shindwa kuielewa ilmu al-mirath, na vile vile tumekataa kuifuata ilmu al-mirath. Kwa hiyo elimu hii ikiwa tutaiacha katika maisha yetu, lazima kutakuwa na husda ndani yake na kutakuwa na mitihani ambayo kwamba itakuwa inatusumbua. Kwa hiyo hii vile vile ni faida ya Waislamu kujua ya kwamba ni lazima tuweze kuijua ilmu al-mirath. Katika faida ya tatu, anna al-miratha, kwa sababu hii mirath, ilmu al-mirath
Mtume anasema ya kwamba ta'allamu al-fara'id wa'allamuha fa innaha nisfu al-ilm, isomeni ijueni elimu ya faraidh, kwa sababu elimu hii ya faraidh ni nusu ya dini yenu. Ufahamu zaidi wa ilmu al-mirath, Mtume amesema ufahamu huu utamjalia huyu Muislamu kuwa amekwenda kuikamilisha nusu ya dini yake. Ama yoyote ambaye kwamba atakuwa na elimu ya mirath, basi huyu atakuwa amekamilika ama amekamilisha nusu ya dini ya Kiislamu. Leo itakuwaje Waislamu wawe wamekataa kuijua ilmu al-mirath, ikiwa ilmu hii ni nusu ya dini yetu? Kwa hiyo Waislamu tukae tukijua ya kwamba miongoni mwa faida za elimu ya mirath ni kwamba elimu hii ni nusu ya dini yetu. Hii ni faida ya 4. Zipo faida nyingi, lakini kwa sababu ya wakati tutakomea katika faida hii ya 4 ili tuweze kuendelea kuchambua elimu hii ya mirath. Mirath imekwenda kuwa na nguzo zake. Vile vile mirath ina sharti zake, na mirath ina sababu zake. Ama min arkanil irth, miongoni mwa nguzo za mirath, baada ya Muislamu kukamilisha maisha yake ya duniani, anapofariki, kabla mali haijagawanywa, kuna nguzo ambazo kwamba lazima tuweze kuzikamilisha ili tuweze kuganya mali ambayo kwamba imeachwa na mwenda zake. Katika nguzo ya kwanza ni atarika. Atarika ni mali ambayo kwamba mwenda zake amekwenda kuiacha. Hatuwezi ganya mirath ikiwa aliyetangulia kufariki hakuacha mali nyuma yake. Tutaanza kuangalia mali iliyoachwa baada ya mtu kufariki ili tuweze kujua kiwango ambacho kwamba kimebakia katika mali ambayo kwamba inafaa kurithiwa. Na mali hii vile vile inatumika kusimamia madeni ya yule aliyetangulia kufariki ama aliyefariki. Na ndio nimesema ya kwamba ni kinyume cha sheria Waislamu kukaa wakaamua wawe na mpango wa kuchangisha hela ambazo kwamba zitakwenda kusaidia kwa yule mwenda zake, ilhali huyu mwenda zake ameacha mali ambayo kwamba ina uwezo wa kusimamia majukumu yake. Kwa hiyo mali hii ambayo kwamba imeachwa, wale ambao watakuwa na mamlaka ya mali hii kabla hawajaigawanya, lazima waangalie madeni ambayo kwamba mwenda zake yalikuwa nayo, watumie mali hii kulipa madeni yaliyokuwa nayo. Kwa sababu inawezekana mtu kufariki akaacha madeni, lakini kwa sababu ameacha mali hile ikatumika kufidia madeni aliyoyaacha. Kinyume na vile tunavyofanya sasa hivi, tunafanya donation kusimamia mazishi ya yule aliyefariki. Mali ile iliyobakia inaweza kutumika kusimamia gharama za mazishi ya yule aliyefariki. Kwa hiyo madeni ambayo kwamba yamebakia ya mwenda zake yatalipwa kutumiwa mali iliyosalia ya mwenda zake. Gharama za mazishi ya mwenda zake zitasimamiwa na mali iliyoachwa na mwenda zake. Nguo anayozikiwa watu ukaa wakafanya michango kuchangia nguo ili kuweza kumstiri yule aliyefariki.
na ikawa yule aliyefariki ameacha mali yake, mali ile ile inatumika kununua nguo ambayo kwamba atakwenda kuvalishwa ili kustiriwa na kutiwa katika kaburi. Kwa hiyo gharama zote ambazo kwamba zipo za mwenda zake, ikiwa kaacha mali ile itakwenda kusimamia ama kufidia gharama zote ambazo kwamba zimebakia katika deni la yule mwenda zake. Kwa hiyo nawahusia Waislamu pamoja na kuihusia nafsi yangu, iwapo mwenda zake kaacha mali, tusichukue jukumu la kuchangisha pesa tukaacha mali yake, tukasahau kwamba mali yake ina uwezo wa kusimamia madeni yake na kufidia madeni yake. Kwa hiyo hii ni nguzo ya kwanza ya mirathi, ya kwamba lazima kuwe na mali iliyoachwa ili kuweza kutumika kwa wale waliobakia kuirithi mali ile. Nguzo ya pili, lazima kupatikane wale wanaorithi, almuwarithun. Kuna uwezekano mwenda zake akaacha mali, lakini ikiwa hakuna watu wa kurithi, basi mali ile haiwezi ikarithiwa. Na ndiyo sababu miongoni mwa nguzo za irth ni kuwepo kwa mali inayorithiwa na kupatikana wale wanaofaa kurithi. Tutakwenda kuwataja ni kina nani ambao kwamba wanafaa kurithi. Hii ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, mali haigawanywi ila mtu awe amefariki. Nguzo ziko tatu. Tumesema nguzo ya kwanza, lazima kupatikane mali inayorithiwa. Nguzo ya pili, kupatikane wale wanaofaa kurithi. Nguzo ya tatu, lazima mtu afariki ndio aweze kurithiwa. Kinyume chake, kuna baadhi ya Waislamu ambao kwamba wanagawa mali zao kabla mwenye mali hajafariki. Mirathi haigawanywi ikiwa mwenye mali hajafariki. Mali haigawanywi na wanaorithi ikiwa mwenye mali hajafariki. Kwa hiyo hizi ndiyo nguzo tatu ambazo kwamba Muislamu lazima aziangalie kabla hajagawanya mali iliyoachwa na mwenda zake. Katika shurutul irthi, sharti za kurithi zinakwenda kuingiliana na arkanul irthi. Zile nguzo tatu ambazo kwamba zipo katika irth ndiyo nguzo hizi ambazo kwamba zimezungumziwa zaidi katika shurutul irthi. Ama sharti ya kwanza, tahqiqu hayatul warith, ni kuwa na uhakika kupatikana kwa wale wanaofaa kurithi. Tumetangulia kusema ya kwamba mali ya mwenda zake haiwezi gawanywa ikiwa hakuna mtu anayefaa kurithi, na ndiyo sababu katika shurutul irthi lazima kupatikane na uhai wa wale wanaofaa kurithi. Sharti ya pili ni kuwa na uhakika ya kifo cha mwenda zake. Tumesema mali haigawanywi ikiwa mwenye mali hajaondoka. Mali haiwezi gawanywa ikiwa hakuna wenye kugawa mali. Kwa hiyo lazima kupatikane wale wanaofaa kurithi, na lazima kupatikane kifo cha uhakika cha yule aliyeacha mali. Kuna uwezekano mtu akaambiwa amefariki alafu baadaye akafufuka. Niliwahi sikia kuna bwana mmoja yuaitwa maiti. Kwa sababu gani?
huyu bwana alisemekana alifariki alafu akafufuka, sijui alifariki vipi. Kwa hiyo kabla mali haijagawanywa lazima kuwe na uhakika ya kwamba yule mwenye mali kafariki. Mali haiwezi gawanywa ikiwa mwenye mali hajafariki. Kwa hiyo lazima kuwe na uhakika wa kifo cha yule aliyeacha mali. Katika sharti ya tatu, al-ilmu bilmuqtada lilirth, ni watu kuwa na elimu ya ugavi wa mirathi. Mali imeachwa, mwenye mali kafariki, lakini je, mali hii itagawanywa vipi? Nani ambaye kwamba ana ujuzi wa kuganya mali iliyoachwa na mwenda zake? Sasa hii imekuwa ni sharti, kwa sababu yule atakayekwenda kukengeuka vigawanyo ambavyo kwamba Allah amekwenda kuviweka katika ilmu al-mirath basi huyu atakuwa ameenda kinyume na sheria. Na ndiyo sababu katika shurutul irthi lazima kuwe na mtu ambaye kwamba ana elimu ya kugawa mali iliyoachwa na mwenda zake. Kwa hiyo nguzo za irthi ni tatu na shurutul irthi ni tatu, lakini zote hizi zinakwenda kuingiana katika maana. Ni jukumu la kila Muislamu kuweza kujua nguzo hizi za mirathi na vile vile kuweza kuzifahamu shurutul irthi. Wakati mtu kafariki na kaacha mali, tuweze kufuata misingi ya Kiislamu na kugawa mali ile vile inavyotakikana. Tuangalie sababu za kurithi. Ni wakati gani Muislamu anafaa kurithi? Ni nani anayefaa kurithi? Sababu hizi vile vile zipo tatu. Muislamu ataruhusiwa tu kurithi mali ya yule anayefaa kumrithi iwapo sababu hizi tatu zitakuwa zimekwenda kukamilika, ama mojawapo. Sababu ya kwanza ya kumfanya Muislamu kurithi mali ya mwenda zake ni an-nikahu, aqdu zawjiyya as-sahiha. Ni ndoa ambayo kwamba imefanyika katika njia ya Kiislamu, ndoa ambayo kwamba ni halali. Kwa hiyo bwana ikiwa ameoa mkewe kwa njia ya halali, basi bwana huyu ana haki ya kurithi, kwa sababu amekwenda kukamilisha sababu miongoni mwa asbabu za irthi. Sababu yenyewe ni kwamba walikwenda kuoana katika misingi ya Kiislamu. Asilimia kubwa ya Waislamu hukaa pamoja lakini wakasahau kuoana. Asilimia kubwa ya Waislamu wanaoana lakini wanasahau kuchukua cheti ambacho kwamba kinaeleza, kinapeana habari ya kwamba huyu ni mtu na mumewe ama ni mtu na mkewe. Ikawapelekea wao kukosa mali ambayo kwamba imeachwa na mmoja wao kwa sababu ya kutooana kisheria, na kama wameoana kisheria basi hakuna stakabadhi ambayo kwamba inaeleza ama inaonyesha ya kwamba hawa walikuwa wameoana katika misingi ya Kiislamu. Kwa wale wasiojua, mimi ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanapeana cheti cha ndoa katika eneo hili la Tiwi. Kwa hiyo Muislamu ambaye kwamba hana cheti cha ndoa lazima atafute cheti hiki cha ndoa, kwa sababu itakuwa ni kithibitisho chake yeye kuweza kumrithi mkewe na kuweza kumrithi mumewe. Cheti hiki gharama yake ni shilingi 3,000 ikiwa si cha muda mrefu.
wale wanaooa upatiwa karatasi ambayo kwamba ina maelezo. Karatasi ile muda wake wa kudumu ni mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja karatasi ile huwa haitumiki, si sahihi. Na Muislamu huyu baada ya mwaka mmoja ya ndoa yake ni lazima atafute cheti sahihi cha ndoa. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atahitaji cheti cha ndoa, basi mimi niko navyo, na wakati wowote ule tunaweza kuwasiliana ili uweze kupata cheti kile cha ndoa ambacho kwamba kitakwenda kukusaidia wewe katika kurithi mali ya mkeo ama mali ya mumeo. Na iwapo karatasi ile ya ndoa ambayo kwamba ulipatiwa awali imekaa zaidi ya miaka 2 mpaka 3 na kuendelea, basi gharama yake itakuwa ni shilingi 4,000. Waislamu, tumesema katika sababu za kurithi miongoni mwazo ni kuwepo ndoa sahihi chini ya misingi ya Kiislamu. Bwana hawezi mrithi mkewe ikiwa hawajaoana ama hawakuoana. Mke naye hawezi kurithi mumewe ikiwa hawakuoana. Kwa hiyo nasisitiza kwa wale ambao kwamba bado hawajaoana, tuweze kuoana, na baada ya kuoana tupate cheti cha ndoa ili tuweze kuwa na kithibitisho kupata mali ambayo kwamba itaachwa na mmoja wetu. Katika sababu ya pili ya kurithi ni an-nasbu, nasaba, al-ishtiraku fil wilaya. Baada ya watu kuoana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yahabu liman yashau inathan, huwajalia baadhi ya maharusi watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na wengine wakajaliwa watoto wa kiume, na vile vile wengine wakajaliwa mchanganyiko watoto wa kiume na watoto wa kike. Na masikitiko, wengine hawana watoto ama hawapati watoto. Kwa hiyo wale ambao kwamba watapata watoto, hawa watoto vile vile itakuwa ni sababu yao wao kupata mirathi ama mali ambayo kwamba itaachwa na wazazi wao, kwa sababu ya nasaba yao kuungana na wazazi wao. Watu wanaoana kwa sababu ya kuzaana, na ikiwa yupo ambaye kwamba anaoa na ana lengo la kuzaa, yupo lakini idadi yao ni chache. Na mara nyingi anayeoleka ikiwa hazai, anaoleka kama mke wa pili ama mke wa tatu ama mke wa 4. Lakini mke wa kwanza mara nyingi ni mke anaoleka, lengo na shabaha ni Waislamu wazaane, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema tazawwaju alwaludu alwadudu, waoeni wale mnaowapenda ama mliowakusudia. Na baada ya kuoana watu wazaane, ili siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam awe ni mwingi wa furaha kuona umma wake ni mkubwa baada ya watu kuzaana. Na ndiyo sababu miongoni mwa sababu za kurithi ni nasaba ya wale waliokuja baada ya watu kuoana. Sababu ya tatu ni alqaraba, ni ukaribu. Kuna Waislamu ambao kwamba wana mali, lakini Waislamu hawa bado hawajaoa. Waislamu hawa hawana watu ambao kwamba wapo karibu yake katika familia, bimaana yeye yupo peke yake. Lakini ikajatokea kwamba huyu Muislamu ana mtu ambaye kwamba anakaa naye ni kama mtumwa wake, ni kama kijakazi chake. Anapoondoka mamlaka yake humwachia huyu bwana.
Kwa hiyo watu sampuli hii ambao kwamba wana ukaribu na wenye mali vile vile wana sababu ya kurithi, ikiwa huyu mwenye kurithiwa hana watu wanaofaa kumrithi katika nasaba ama katika ndoa. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa na kijakazi huyu kijakazi ikiwa bosi wake hatakuwa na watu wa kumrithi, basi atachukua nafasi ya kurithi. Kwa hiyo sababu hizi tatu ndiyo sababu zinazompelekea huyu Muislamu kwenda kurithi mali iliyoachwa na mwenda zake. Ikiwa watapatikana watoto nje ya ndoa, basi hawa hawapo katika hisabu ya kurithi. Na tukasema pia ikiwa watakuwa katika maisha yao ya mume na mke, lakini ikiwa hawajaoana, vile vile hisabu yao ya kurithi itakuwa hakuna. Bimaana chanzo cha kurithi ni watu kuoana katika misingi ya Kiislamu. Je, ni kina nani ambao kwamba wanafaa kurithi? Katika idadi kamili ya wale wanaofaa kurithi ni 25. 15 ni waume, 10 ni wanawake. Katika idadi ya waume ambao kwamba wanafaa kurithi, wa kwanza al-ibnu, ni mtoto. Kwa hiyo chanzo cha mirathi, mtu wa kwanza anayeangaliwa ni mtoto. Kwa hiyo mtoto ana fursa kubwa ya kurithi, lakini ikiwa amepatikana katika ndoa sahihi. Yoyote aliyepatikana nje ya ndoa, basi huyu hafai kurithi, hata kama ni mtoto ama ni watoto zaidi ya mmoja. Kwa hiyo al-ibnu, mtoto wa kiume, ni miongoni mwa Waislamu wanaofaa kurithi iwapo mali itakuwa imeachwa na mwenda zake. Mtu wa pili katika waume, ibnul ibni, ni mtoto wa mwanao. Ibn al-ibn, mtoto wa mwanao. Baba kazaa mtoto, mtoto kazaa mtoto. Kwa hiyo mtoto anarithi na mtoto wa mwana naye pia anarithi. Mtu wa tatu ni al-abu, ni baba. Baba anapofelewa na mkewe, ikiwa mke kaacha mali, baba ana haki ya kurithi, ikiwa itakuwa baba huyu ameishi na mama katika ndoa iliyopo katika misingi ya Kiislamu. Kwa hiyo baba ana haki ya kurithi, kwa sharti awe kamuoa mama katika misingi ya Kiislamu. Wapo kina baba ambao kwamba ni kina baba, lakini wameishi katika maisha yao na hawajawahi kuoana na wamekwenda kuzaa watoto na watoto. Baba hatoweza kurithi ikiwa atakuwa hajamuoa mama. Baba ana uwezo wa kumrithi mama na baba ana uwezo wa kumrithi mtoto. Mtu wa nne, aljaddu, ni babu, lakini babu huyu min jihati al-ab, kutokamana upande wa baba, bimaana huyu ni babu mzaa baba. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kurithi. Mwana wa mtoto ama mtoto wa mwana ana haki ya kurithi. Baba ana haki ya kurithi na vile vile babu ana haki ya kurithi. Mwingine anayefaa kurithi ni al-akhu shaqiqi, ni kaka kwa upande wa baba na kwa upande wa mama. Kaka ambaye kwamba ni kaka yako katika pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Kaka yako
unaweza kumrithi na vile vile yeye anaweza kukurithi. Mtu mwingine akhul abbu ni kaka yake baba. Kaka yake baba anaweza kurithi, lakini awe ni kaka yake baba katika misingi ya Kiislamu. Baba mdogo, baba mkubwa, lakini ni baba kwa sababu amekwenda kuwa baba ndugu yake baba, kwa sababu hawa wawili wamepatikana katika ndoa chini ya misingi ya Kiislamu. Ikiwa si hivi, basi huyu hatoweza kurithi. Mtu mwingine anayefaa kurithi akhul ummu ni kaka yake mama. Huyu pia ana haki ya kurithi. Kaka yake baba ana haki ya kurithi, kaka yake mama vile vile ana haki ya kurithi. Mwingine anayefaa kurithi ibnu akhu shaqiqi, ni mtoto wa kaka yako, mama mmoja baba mmoja. Mtoto wa kaka ambaye kaka yako huyu ni mama mmoja baba mmoja, mtoto huyu vile vile ana haki ya kurithi. Mwingine ibnu akhul abbu ni mtoto wa kaka yake baba. Mtoto wa kaka yake baba huyo vile vile ana uwezo wa kurithi. Baba ana nduguye, nduguye ana mwana, lakini awe amepatikana katika misingi ya Kiislamu, vile vile huyu ana uwezo wa kurithi. Al-ammu shaqiqi, ami kwa pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama, vile vile ana haki ya kurithi. Ibnu ammul ab, mtoto wa ami, pia naye ana haki ya kurithi. Na mwisho kabisa ni azauju, bwana, ana haki ya kurithi. Kwa hiyo hawa ni wale watu 15 kwa upande wa wanaume ambao kwamba wanafaa kurithi, na uwezekano upo kwamba hawa wanaofaa kurithi hawapo, lakini wakasimamiwa na wale ambao kwamba hawafai kurithi. Ni sawa sawa na baba anayefaa kurithi, lakini ikiwa baba hayupo, basi huyu mwana ama kaka ana uwezo wa kumsimamia baba nafasi yake ikiwa ana haki ya kurithi. Tukielekea upande wa wanawake ama wakina mama, huu ndio upande ambao kwamba una shida zaidi. Miongoni mwa wale wanaofaa kurithi wanawake ni 10. Miongoni mwao ni mama, lakini mama amewekewa vikwazo katika jamii ya Kimijikenda, ya kwamba mama huyu ikiwa kaoleka kwengine, anapozaa kule alikooleka, baada ya muda ikiwa mumewe atafariki, aje kwao nyumbani akae na wanawe, anaambiwa kwamba wanao hapa si kwao. Wadigo husema ya kwamba mwana wa mtoto wa kike ikiwa atakaa kwa babu yake mzaa mama yake, basi huyu mwana ana haki ya kukaa pale. Lakini lazima tufahamu ya kwamba mama ikiwa atabarikiwa watoto, mumewe afariki, arudi kwao nyumbani na wanawe, hawa wana wana haki ya kurithi nafasi ya mama yao ikiwa mama yao watakuwa hayupo, na wataweza kurithi ikiwa mali ya kurithiwa ipo,
na mama ameweza kushuhudia kifo cha baba yake ama cha mama yake ama cha mtu anayefaa kumrithi. Naomba nifahamike Waislamu, mama ana haki ya kumrithi baba yake, mama ana haki ya kumrithi mama yake. Lakini ikiwa mama atakuwa hayupo, wanawe wana haki ya kusimamia kiwango cha mama yao katika mirathi. Ikiwa mama yao alikwenda kushuhudia kifo cha yule anayefaa kumrithi. Kuna kesi ambayo kwamba iliwahi tokea juzi juzi. Kuna bwana mmoja, mama yake alikuwa na dada zake. Mama yake huyu alikuwa na mama yake, kwa hiyo walikuwa ndugu zaidi ya wawili, waume kwa wake. Lakini bahati mbaya huyu mama akafariki kabla mama yake hajafariki. Yani mpeane mfano wa mama yangu. Mama yangu afariki kabla nyanya yangu hajafariki, ambaye huyu mama yangu ana haki ya kumrithi nyanya yangu ambaye ni mama yake. Si inafahamika? Mama baada ya kuzikwa, mama baada ya siku chache nyanya naye afariki. Mimi nina haki ya kusimamia nafasi ya mama yangu katika mirathi. Kibaya zaidi, huyu mama anapofariki, mimi kama mjukuu kwa upande wa mke naambiwa sina haki ya kurithi kwa sababu nimekuja na mama yangu. Ikapelekea Waislamu wengine wakafukuzwa baada ya mama yao kufariki, wakaambiwa nendeni kwenu. Tufahamu ya kwamba huyu mwana ana haki ya kurithi, kusimamia nafasi ya mama yake. Kwa hiyo kile kipande cha mama yake atakwenda kuchukua yeye. Mali ambayo kwamba anafaa mama yake kupata atakwenda kuipata. Lakini ikiwa huyu nyanya alikwenda kugawa mali yake kwa wanawe na mama yangu akafariki kabla hajapata mgao wake, sasa huyu bwana akaja kwangu kuniambia kesi kama hii, tumeenda kotini, mimi kama mjukuu wa mtoto wa kike nimeambiwa sifai kurithi kwa sababu mama yangu hakumzika nyanya yangu. Nikamwambia ni sawa, hukumu iko sawa, kwa sababu tumesema katika nguzo za kurithi na shuruti za kurithi ni lazima kuwepo wale wanaofaa kurithi, kuwepo mali inayofaa kurithiwa na yule anayefaa kurithiwa kufariki. Kwa hiyo mama alifariki kabla mama yake hajafariki, kwa hiyo hesabu yake huyu mama haipo. Mimi siwezi nikapata chochote kile katika mali ambayo kwamba nyanya yangu atakwenda kuigawa kwa wanawe. Lakini lazima tufahamu ya kwamba bado mimi nina haki ikiwa mama yangu atakuwa amekwenda kumzika mama yake, baba yake ama yule anayefaa kumrithi. Tuondoe takataka ya kwamba mjukuu wa mtoto wa kike hafai kukaa kwa babu mzaa mama. Ibasi wenu, hii si sahihi. Kwa hiyo katika wale watu 10 kwa upande wa wanawake ambao kwamba wanafaa kurithi, mmoja wao ni mama, mwingine ni albintu, ni binti. Kule kuna mtoto wa kiume, huku kuna mtoto wa kike.
kule kuna baba, huko kuna mama. Watatu, bintul ibn, ni mtoto wa kike wa mwanayo, yani mjukuu wa kike. Mwingine ni aljadda, ni nyanya. Kwa upande wa wanaume kuna babu, kwa upande wa wanawake kuna nani? Kuna nyanya. Kwa hiyo nyanya kwa upande wa mama ana haki ya kurithi, babu kwa upande wa baba ana haki ya kurithi. Vile vile aljadda min jihati al-ab, nyanya kwa upande wa baba. Nyanya wako wawili, nyanya kwa upande wa mama na nyanya kwa upande wa baba. Hawa wote wana haki ya kurithi katika wale wanawake 10 ambao kwamba wanafaa kurithi. Ukhtu shaqiqa, dada kwa pande zote mbili, kwa mama na kwa baba. Kuna wakati udugu unapatikana lakini kwa upande mmoja, pengine kwa upande wa mama peke yake ama kwa upande wa baba peke yake, lakini hawa walio hapa ni kwa upande wa baba na kwa upande wa mama. Mwingine anayefaa kurithi katika upande wa wanawake, al-ukhtul ab, ni dada yake baba, ambaye huyu ni shangazi. Shangazi ana haki ya kurithi, ila tu awe ni dada yake baba katika misingi ya Kiislamu. Ukhtul dada yake mama, mama mdogo, mama mkubwa, vile vile wana haki ya kurithi. Na wa 10 katika upande wa kina mama ama wanawake ni azauja, ni mke. Kwa hiyo hawa ndio wale watu 25 ambao kwamba wanafaa kurithi mali iliyoachwa na mwenda zake, lakini wawe wamepatikana katika misingi ya Kiislamu. Ndoa yao inafaa kuwa ni sahihi. 15 katika upande wa kina baba ama waume na 10 katika upande wa kina mama. Ni dalili gani ambazo kwamba zimekwenda kupelekea watu hawa 25 kurithi mali ambayo kwamba imeachwa na mwenda zake? Katika zama za nyuma kuna mama mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kushtakia dhulma ambayo kwamba imetokea miongoni mwa maswahaba zake. Mama akamshakia Mtume ya kwamba na wanangu wawili, lakini wanangu hawa wawili baba yao kafariki na baba yao mdogo kachukua mali yao, na wao hawakupata hata sehemu katika mali ile. Hii ndio ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kushusha aya ambazo kwamba zinazungumzia ni kina nani wanaofaa kurithi na kiwango gani wanachofaa kurithi. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuita yule sahaba wake akamwambia, waganyie wana hawa wawili mali yao, itakayobakia chukua wewe. Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn.
Aya hii iliteremka baada ya watoto ambao kwamba waliachwa nyuma na baba zao kukosa haki yao. Ndiyo Mwenyezi Mungu akashusha aya hii kuelezea kiwango wanachofaa kurithi watoto wa kiume na watoto wa kike. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Panapokuwa na watoto wa kiume na wa kike, mtoto wa kiume atarithi maradufu ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike kiwango chake anachofaa kurithi ni mara 2 zaidi atakachopata mtoto wa kiume. Bimaana mtoto wa kike akipata 1, mtoto wa kiume atapata 2. Na kuna sababu ambazo kwamba kwa nini mtoto wa kiume anarithi zaidi kuliko mtoto wa kike. Lakini kwa sababu ya wakati tuliyozungumza, naomba yatoshee kwa siku ya leo. Iwapo nafasi itapatikana siku nyingine, tutakwenda kuzungumzia zaidi aya ambazo kwamba zilishuka kuzungumzia viwango vya wale wanaofaa kurithi na ni kwa nini mtoto wa kiume ama mume anarithi mali nyingi kuliko mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsan.